Hello, mambo vipi? Nikukaribishe kwenye channel yako pendwa sana. Na moja kwa moja tu bila kupoteza muda, tuko na Zai hapo kijiwe nongwa akiwa live kabisa na Clouds TV. Sasa mada ya leo ni kwamba Malkia wa Nguvu imefanyika rasmi kabisa kanda ya kaskazini mwaka 2024 Malkia wa Nguvu, ambapo walichagua Arusha kuwa ndio sehemu ya kufanya maadhimisho haya ya Malkia wa Nguvu kwa kanda ya kaskazini. Sasa watu wengi sana walihudhuria akiwemo Zai kijiwe nongwa, na kwenye tamasha hili ama tukio hili ama sherehe hizi za Malkia wa Nguvu, rangi ambayo imechaguliwa kwa msimu huu hapa wa Malkia wa Nguvu kwa kanda ya kaskazini ilikuwa ni hiyo hapo, blue Masai, kama ambavyo wenyewe wanaita wataalamu wa rangi. Sio tu blue bali ni blue Masai, ambapo sasa watu wengi wa kanda ya kaskazini walijitokeza, na watu ambao wapo ambao waliweza kupokea hizo tuzo za Malkia wa Nguvu kwa kanda hiyo ya kaskazini. Ukiachana wananchi wengi kujitokeza, lakini pia watu wa media ama watu ambao wanahodhi mambo nyazifa nyingi hapo Clouds, na wenyewe walikuwepo live kwenda sambamba kabisa ama sako kwa bako na tukio hili hapa. Huyo hapo mbele yako ni Gea Habib, ambapo yeye alikuja na rangi nyeusi ambayo ina nini, imenakishiwa na glitters kama hizo unazoziona za gold na silver. Alipendeza sana, na alipojiwa akasema, hii rangi yangu ukiangalia kwa makini, hii ni blue bwana, usiseme hii hapa ni nyeusi. Sasa kashana Gea Habib, wapo watu wengine ambao waliweza kuhudhuria, viongozi wengi wa Clouds kama nilivyokuambia, watu maarufu na viongozi wa serikali pia walikuwepo kufanya uzinduzi wa sherehe hizi za Malkia wa Nguvu rasmi kabisa, ambapo wameanza na kanda ya kaskazini kama vile mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na mingine hapo. Sasa kama bado hujasubscribe, tafadhali sana subscribe, like na comment. Usiache kufanya hivyo kwa sababu wewe ndio mdau mkubwa wa channel yetu. Sasa huyu hapa naye ni mfanyakazi wa Clouds TV, Clouds FM, lakini pia ndio hivyo kwenye Malkia wa Nguvu aliweza kuwasili na lavender ama purple mpauko kidogo amazing, ndio hiyo lavender kama unavyoiona. Na yeye pia hakuenda sambamba na sare ya blue kama ambavyo wameambiwa, sare ya mwaka huu ni rangi ya blue Masai, lakini yeye alikuja na hiyo hapo gauni ya kumelemeta na wakawaka ya rangi ya lavender. Lakini yote kwa yote sherehe zimefana sana, hiyo tu ni kuhakikishie, na kama nilivyokuambia na kuletea wale mbwende hawa hapo wenye wazifa wao hapo Clouds. Unamuona hapo queen huyo hapo wakatikati, huyo ni mkurugenzi wa mambo fulani hapo Clouds, na huku kushoto kabisa picha ya kwanza ni mtoto wa Joseph Kusaga. Yes, huyo hapo katikati anaitwa Sheba Kusaga kama sijakosea, Queen Sheba Kusaga huyo katikati, na huyo huko wa kwanza kabisa mwenye kipochi hapo cheupe, huyo ni mtoto wa Joseph Kusaga, ndo ambaye ni mmiliki wa Clouds. Huyo ni mtoto wake, ambapo pia sio tu mmiliki peke yake, ni mmiliki kati ya shares za hizo za Clouds. Kwa hiyo pia kama nilivyokuambia, blue ilihakikishiwa kabisa na watu walikwenda na sare kama ambavyo waliambiwa kwamba blue, basi watu walikuja na kiblue, wengine kuja na dark blue Masai, lakini ndio ilikuwa inahitajika hapo. Sasa kama nilivyokuambia, ukiachana hao viongozi wa Clouds ambao wana hisa mbalimbali kwenye kampuni hiyo ya Clouds, watu maarufu kwa wengine nao walikuwepo kuhudhuria uzinduzi wa sherehe hizi za Malkia wa Nguvu huko kanda ya kaskazini. Zai kijiwe nongwa huyu hapa, ambaye na yeye pia aliweza kuvaa nguo ya black, ambapo alipojiwa akasema, nguo yangu ya blue mimi nitavaa baadaye, lakini sasa amekuja na kishoti dress amazing kabisa cha black. Na pia aliweza kufanya speech siku moja kabla ya Malkia wa Nguvu na kuelezea safari yake ya Arusha, jinsi ambavyo aliweza kupanda ndege na kila kitu, na michosho ya kwenye ndege na ushamba wa kwenye ndege wote aliweza kuelezea. Lakini pia usiache bwana kuangalia jinsi gani Zai aliweza kutokezea kiclassic sana. Hii video utaenda kuiona Clouds huko, wameiposti vizuri kabisa kwa utuo. Unaweza kumtazama Zai kijiwe nongwa alivyobadilika, mpaka makeup amazing, gauni classic sana kama ambavyo unamuona. Sasa ukiachana yeye, watu mbalimbali pia walikuwepo, ambao wenye majina na wasio na majina, ambao wengine hawakutaka kwenda na rangi hiyo ya blue,
waliweza kuvaa mavazi yao kama unavyowaona, warembo kabisa wa nguvu, malkia wa nguvu hawa hapa. Mmoja hapo ni mdogodogo malkia wa nguvu wa jaya, lakini hao wengine ni malkia wa nguvu wa sasa. Watu waliojitokeza na watu walipendeza sana na wakaweza kupiga picha kwenye hiyo green carpet hapo unayoona ya malkia wa nguvu ambayo imewekwa. Mwenyewe anakuambia malkia wa nguvu 2024 weka tuweke. Kwa hiyo sasa ndo kama ninavyokuambia, wengine walienda kama hivyo kuwakilisha rangi ya blue kama unavyoiona, imefuata mix kidogo lakini yote hiyo ni blue. Kwa hiyo kila mtu aliweza kuvaa blue kwa jinsi ambavyo aliielewa kwamba blue ni hivi, basi na mimi nitatafuta kivazi cha blue cha rangi hiyo kitakuwa hivi. Okay, lakini kama nilivyokuambia, yote kwa yote sherehe zimefana kweli kweli. Naomba sana ulike, usubscribe na ucomment kwenye hii page kwa sababu wewe ndio mdau muhimu sana kwenye hii page yako hapa ambayo unaiangalia kwa umakini kabisa, na nikushukuru kwa kuendelea kufuatilia video zetu kali sana ambazo tunakuwekea za fashion na mambo mengine mengi.